Shauri. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ah, ndugu yangu. Shauri kweli mimi mkesha lazima nisiki. Mkesha leo. Usijua kama leo ni Jumare. Shauri, ondoa shaka katika masuala mazima ya mkesha. Mkesha kwangu mimi ni kitu lazima ni kesha. Kesho Christmas. Lazima kwenye mkesha ni wepo kwa ndugu yangu. Lazima ni kesha ese. Eh, wala. Basi ni sawa bwana, nashukuru mtumishi, nashukuru. Kesha ni kitu cha muhimu sana. Haiwezekani mtu kama mimi kesho Christmas akusikie. Mtumishi dalalili. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hao mkesha tena wewe kuniambia nini mkesha, nikumbusha nini mkesha? Leo. Bwana ndugu yangu, mimi mkesha lazima nihusike. Sawa dada Riri, sawa ndugu yangu, nashukuru. Alo mchungaji. Sasa mchungaji. Mimi bwana. Mchungaji. Hizo habari za mkesha mchungaji, sina shaka. Mkesha lazima kwangu, yani ni jambo la muhimu. Yani ni jambo la muhimu leo mkesha kuliko kula. Yani mimi ukifika muda wa mkesha na bila uje ule hapa, sijui unalala na mke wako, siwizi, lazima uende kwenye mkesha mchungaji. Na sababu ya kukupigia simu, nilikuwa nataka nikuulize, naweza nikapitia hapa hata panga, ushoka, maana sina silaha kabisa yani. Namaanishaje? Kuna vijana wanapita pita pale katika nyumba yangu. Kwanza juzi na si waelewi. Unajua vijana wa siku hizi hawapendi kujishughulisha, hawapendi kucheza tatumzuka, hawapendi kucheza biko, huko kazi yao wanataka kuiba. Sasa mchungaji, namaanisha panga au shoka ili nikafanye mkesha katika lindo langu kwa ajili ya usalama wa jina yangu. Sasa unatukania nini mimi sasa? Unatukania kitu gani? Mnaambia niende kanisani, mimi kwenye mkesha naenda. Kinachokuma wewe nini? Sasa panga na shoka sio mimi kwako. Mimi mwenyewe silaha ninayo. Mimi sinda kujiongeza.